umefanya baba yetu kwa ajili yetu kuwepo mbele yako. Kuwepo mbele yako baba wa rehema kwetu ni zaidi ya kuwepo nje kule baba siku 1000. Ninasema Bwana ya kuwa tunajitakaza kwa damu ya Yesu. Damu iliyomwagika baba katika maeneo saba na mwili wake Yesu. Damu iliyomwagika toka kichwani mwake Yesu ambayo baba inaondoa laana zote. Damu iliyotoka kwenye mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Baba, damu hiyo natupa mamlaka ya kuweka mkono juu ya wagonjwa na kupata afya. Damu iliyotoka kwenye mguu wa kushoto na mguu wa kulia inatupa mamlaka baba wa rehema kukanyaga nyoka na nge na ila zote za shetani. Wala hapana chochote kitakachotudhuru. Damu iliyotoka kwenye mgongo wake Yesu baba. Pilato alipomvua baba wa rehema Bwana wetu nguo zake na kuamrisha apigwe kwa baba wa rehema mijeredi 39. Hiyo damu iliyomwagwa toka katika mgongo wake ni damu inayebeba magonjwa yote na kuyaondoa. Baba, damu ya sehemu ya saba ambayo ni damu iliyotoka katika ubavu wake. Alipochomwa na mkuki baba wa rehema baada ya kufa. Baba, kudhibitisha kuwa amekufa. Maana walisema ya kuwa wakavunjwa miguu. Lakini baba, wale wezi wakavunjwa miguu. Lakini walipomfikia Yesu akakuta ameshakufa. Maana ilikuwa ni sharti asivunjwe miguu yake. Maana yeye alichukua nafasi ya yule mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu aliyeliwa baba pasipo kuvunjwa mifupa. Baba, hiyo damu ipite katika nafsi, roho na mwili ya watu wako. Damu baba katika maeneo saba baba, iguse maisha ya watu wako wanayetufuatilia. Maisha ya watu wako waliopo katika eneo hili. Baba, wakipata kuondolewa mabaya yote. Leo nitakapokuwa baba anasema neno la damu katika kutoka kichwani, mikononi, miguuni, pepanyo babu na katika mgongo baba wa rehema Kristo Yesu, ipite na kutenda kazi katika maisha ya watu wako. Asante baba kwa ajili ya sura 49 na 50, maana Roho Mtakatifu utatufundisha kuhusu maneno ya Mungu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na mtu mmoja aseme asante Yesu. Asante Yesu. Bila shaka nitakapokuwa nasema damu iliyotoka katika maeneo saba niliyesabu. Eneo la kwanza ni kichwani. Eneo la pili ni mkono wa kushoto. Eneo la tatu ni mkono wa kulia. Eneo la nne ni mguu wa kushoto. Eneo la tano ni mguu wa kulia. Eneo la sita ni katika mgongo wake alipocharazwa mijeredi 39. Na eneo la saba ni katika ubavu wake, ambao hiyo damu inayotoka katika ubavu ilikuwa ni damu na maji. Hiyo ni damu ya kushinda nini? Mauti. Ya kushinda mauti, lakini pia ni damu ya kufanywa mtu kuwa mzima ama kuzaliwa upya. Maana mtoto anapozaliwa panatokaga damu na maji. So palitoka damu na maji. So unaweza kujifanya upya kwa damu iliyomwagika kutoka katika ubavu wa Yesu. Hiyo unaweza kushinda mauti kupitia damu iliyotoka katika ubavu wa nini? Kwa Yesu. Maana ni damu na maji aliyetoka baada ya kufa. Maana mtu akishakufa damu huwa inafanya nini? Inaganda. Lakini ilikuwaje damu yeye ikatoka na maji? Hiyo ilikuwa ni kutupa mamlaka ya kuishinda mauti. Kama unapojua mauti itakuwa ni adui kwa mwisho atakayeshindwa. Kama Paulo alivyosema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 na mstari wa 26. Adui wa mwisho wa kushindwa atakuwa mauti. Atashindwaje? Tuliona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20 ya kuwa baada ya kile kiti jeupe kushuka chini, basi kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni wafu wale watafufuka waliokufa katika dhambi, nao watasimamishwa katika hukumu, watahukumiwa na watatupwa kwenye ziwa la moto. Lakini na yule shetani naye ibilisi naye atatupwa kwenye ziwa la moto, na atakuta kule tayari mpinga Kristo na nabii wa uongo alishatupwa katika ile sura 19. Sasa kumbuka ya kuwa kuzimu na mauti watafanya nini? Watatupwa kwenye ziwa la moto. Kuzimu na mauti,
mauti ni adui wa mwisho ambaye atashindwa. Yesu atakusanya madui zake wote chini, ni sharti awatishe chini ya miguu yake, kisha amrejeshe baba utawala. Ukisoma hiyo 15 sura wa Korintho wa kwanza na utaona hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tukamaliza sura ya 48. Tukaona kuhusu baraka. Tukaona mzee Yusufu anampa taarifa, mzee Yakobo anampa taarifa Yusufu ya kuwa siku zake zinakaribia. Tayari tukaona anamapiza Yusufu ya kuwa atakapokufa afanyeje? Aperekwe kule Kanani, na kule alipozikwa baba zake, na maana ile kaburi aliyonunua Ibrahim kutoka katika Efron bin Sohari, anasema azikwe kule, lakini anamwapiza. Lakini baada ya hapo watoto wake Yusufu wanabarikiwa, na wanapobarikiwa watoto walibarikiwa peke yao, na Yusufu alibarikiwa peke yao. Alianza kubariki watoto, lakini Yusufu anabarikiwa kwenye mstari wa mwisho ile sura 48. Anamwambia kuwa wewe nitakupa nini? Hebu soma mstari wa mwisho sura ya 48 uone baraka za Yusufu. Ni swali ambayo ilisumbua watu jana. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako, nilioitoa katika mikono ya Amori kwa upanga wangu na upinde wangu. Alimpa nani? Yusufu. Alimpa nani? Yusufu. Alimpa Ibrahim? Yusufu. Alimpa Yusufu, lakini hapo tayari wale ameshawa nini? Ameshawabariki. So kinachofanyika, hiyo sema aliyempa yule ambaye alikuwa ni mkubwa, ambaye alichukua nafasi yake, ambaye ni Ibrahim, ndiye aliyechukua eneo la Shekemu, ambayo alinunua sehemu, lakini watoto wake wale, baada ya kuwa wale watu wa mji ule, waliteka na ikawa sehemu ya Yakobo. Lakini sasa, hebu sasa ameshamaliza swala la baraka. Sasa tunapoenda kwenye sura 19, watu wengi usema kuwa hayo yale anayesema pale yatakuwa ni baraka. Lakini yale sio baraka. Yale ni unabii ambaye ilianzia kwa nani? Ilianzia kwa Ibrahim. Utaona pale katika sehemu ambayo anasema kuhusu juu ya kabila la Yuda, ni yale yale baraka ambayo Mungu anamwaahidi Ibrahim kwenye Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza paka wa tatu. Na tayari zile baraka ambayo Isaka alimbariki nayo Yakobo, ndizo sasa Yakobo sasa anachukua hizo baraka. Lakini baraka hizo tayari ameshazitoa sasa. So kinachofanyika, unabii ya mambo atakaye kuja kutokea kwa kila moja na maombi. So hebu twende kwenye sura 49 tuone anasemaje. Lakini kuna wakati anaitwa Yakobo, kuna wakati anaitwa Israeli. Utaona ya kuwa njooni hapa wana wa Yakobo ili mumsikilize nami. Israeli. Israeli jina la kiroho. Ina maana hapo sasa anayeongea ni wa kiroho. Ndio maana maongezi ya sura ya 49 ni mambo ya nini? Mambo ya kiroho. Hebu twende kwa jina la Yesu. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakawapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yao. Wana wa Yakobo wasimsikilizeje tena Israeli baba yao? Kwa nini wasimsikilize Yakobo baba yao? Wana wa Yakobo wasikilize Israeli. Walikuwa wana wa Yakobo, lakini wanapomsikiliza Israeli, ina maana tayari sasa wanamsikiliza Mungu akiwaambia kila mmoja na yale ambayo yatampata. Umeona kama Dani? Sio eti kuna mtu aliye Dani alifanya kosa gani. Kumbuka kwa mtu anapoumbwa tayari yale atakaye msibu yanakuwa nayo. Watu wengine nadhani ya kuwa Esau alifanya kosa. Esau tayari yale yaliyemkuta alishaumbiwa tangu akiwa katika tumbo la Rebeka. Je, palipotokea tafrani kwenye tumbo la Rebeka alipokuwa ni mjamzito, akaenda kutafuta neno kwa Mungu, wakati anasema kuwa ni furaha gani nile kuishi wakati haya yananisibu mimi? Ndio anaambia kuwa
kuna mataifa mawili yanafanya nini? Yanalumbana tumboni mwako, lakini mkubwa atamtumikia mdogo. Mungu alimchagua mdogo tangu tumboni. Mungu alikuchagua utakuwa wa kwake tangu ukiwa tumboni. Hao waliona tangu ukiwa tumboni, ndio maana wamekuwa kihangaika na wewe. Mbona wahangaiki na kaka yako? Mbona wahangaiki na shangazi? Mbona wahangaiki na wadogo zako? Mbona wanahangaika na wewe? Walihangaika na nani? Walihangaika na Yakobo kwa sababu Yakobo alichaguliwa tangu tumboni. Walihangaika na Yusufu, maana hata Yusufu naye alichaguliwa tangu tumboni. Ndio maana nyota iliwaka tangu akiwa mdogo. Nyota iliwaka tangu akiwa mdogo, wakati hajawa na kitu, bado yuko mtupu. Nyota ikawaka. Akaota ndoto. Anawaeleza ndugu zake wakasema, "Hey." Wakampa na jina muota ndoto huyu. Nasema hivyo watu wa Mungu. Hata hao walipozaliwa tayari walishajulikana. Kama wewe ni mwana wa kupotea, tayari ulishajulikana tangu ukiwa tumboni. Kwa nini kunaandikwa nasema kwa Mungu anajua wa kwake? Kwa nini imeandikwa kuwa waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache? Ndio maana watu wa Mungu kutoa pepo, kufundisha, kuhubiri injili, hiyo sio sababu ya wewe kurithi uzima wa milele. Uzima wa milele utarithi kutokana na matendo yako. Matendo yako yatakufuata. Ndio maana Yesu akasema hivi. Nyakati za siku mwishoni wengi watamwendea kusema Bwana, Bwana, atasema tokeni kwangu maana mimi siwachui. Watamwambia utujuiji wakati sisi mimi nitoa mapepo kwa jina lako, mwingine mimi nilitoa unabii kwa jina lako, lakini atasema kwa siku. Kama mtu anaweza katoa unabii, anaweza katoa pepo, iweje asiwe wa Yesu? Ndio maana watu wa Mungu, kutoa pepo haina maana wewe ni wa Yesu. Unapotoa pepo ina maana Mungu anaweza kumhurumia mtu alafu akatoa pepo kupitia wewe. Sio wewe unayetoa pepo, ni jina la Yesu inatoa pepo. Sio wewe unayeshinda pepo, ni jina la Yesu inayemshinda. Ilishamshinda shetani, unahitaji kutaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tuone Israeli anasema nini. Unapoongea Israeli, unaongea habari za Roho Mtakatifu ndani ya Yakobo. Mstari wa 3. Hey. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuka uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Kwa sababu ukipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu siingie katika siri yao, fahari yangu siungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kwa umeona tunapoanzia kwa Ruben. Mzaliwa wa kwanza wa kimwili alikuwa ni Ruben. Lakini baada ya Raheli kufa ama Rachel, tayari Ruben alikuwa mkubwa. Lakini Ruben akaamua kuchukua mjakazi wa Raheli anayeitwa Bilha. Tayari kumbuka baba yake alishazaa na Bilha, Dani na Naftali. Hapakuwa na sababu tena ya kufanya hivyo. Lakini kwa nini ilimpata hiyo? Hebu tusome. Mtu mmoja alisomea Kumbukumbu la Torati sura ya 27, anzia kwa kwenye sura ya 20. 27, 20. Mambo ya Walawi, sorry. Mambo ya Kumbukumbu la Torati, sorry. 27. Anzia mstari wa 20 uone. Kwa nini yule bwana ile ilimtoa kabisa na kumfanya asiwe mzaliwa wa kwanza? Imeandikwa. Eh. Alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye. Na watu wote waseme amina. Endelea. Na laaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina. Ehe. Na laaniwe alalaye na umbu lake binti ya babaye au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina. Umeona? Hayo sasa yalikuja kuwekwa yawe ni sheria kabisa. Umeona sasa? So bila shaka, umeona alichokifanya ni kosa kubwa sana Rubeni, kwa sababu tayari
yule alikuwa ni mke wa baba yake. So kinachofanyika ni alikinajisi kitanda cha baba yake. Na jambo ile, mzee yule wala kuongea kipindi kile, alinyamaza, lakini alisubiri ya kuwa ipo siku huyo atakuja kwake kutaka nini? Kutaka baraka. Na yeye akawa anajua, maana Yesu aliwahi kuona kaka yake alipofanya nini? Alipolia sana alipokosa baraka. Naye akamsubiri siku zake atakapokufa, atakapokaribia kufa, atawaita na Rubeni atapokea malipo ya ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende. Simioni nao, kama unapojua, Yakobo alipenda sana ule mchi wa Sekemu, kwa sababu umejua mtu aweze akanunua kiwanja sehemu ambapo hapapendi. Aliponunua pale akapata kibali. Na tayari undugu ulishakuwepo, kwa sababu yule kiongozi wa mji ule ambao pia alibeba jina la taifa lile, Amori, mfalme Amori, yeye alikubaliana na mzee Yakobo ya kuwa mwanawe Shekemu atamuoa naye, atamuoa Dina. Lakini sasa kilichofanyika kibaya ni Simioni na Lawi, wao wakaenda wakawaua, baada ya mapatano wakamwaga damu wakati sio vita, ambayo hiyo ilikuwa ni laana katika Torati ama Agano la Kale. Na jambo hile, mzee yule naye, jambo hile alikubaliana na wale, ingawa waliteka kila kitu na inchi ile ama mji ule, eneo hile ikawa sasa ni imeungana ikawa Yakobo. Lakini kumbuka ya kuwa watu wa Mungu, ukisikia jinsi anavyosema hapo Mungu kwa ajili ya Simioni na Lawi, anasema atawatawanya katika Israeli, katika ule urithi ambao walitakiwa kugawiwa wapi wakati wataingia Kanaani. Watu wa Mungu, nasema hivi, nasema ya kuwa Simioni hawakuwa na sehemu maalum. Urithi wao ulikuwa katika Yuda. Lakini wakati ule wa kuasi, na wao walijitenga na wale makabila tisa. Lakini sehemu yao ilikuwa walitawanywa, walikosa sehemu. Lakini Walawi, kumbuka ya kuwa Walawi, nao laana hiyo iliwapiga. Iliwapigaje? Wao hawakuwa na urithi. Kilichowasaidia ni pale ambapo Kumbukumbu la Torati, sio Kumbukumbu la Torati, Kutoka 32. Hebu nisome Kutoka 32. Hebu anza mstari wa 24 ili uone jinsi Walawi wao walijitetea na Mungu akawakubali kuwachagua, lakini kuwachagua kufanya kazi kwenye malaki, lakini zile baraka za kumiliki hiyo haikuwepo kwao. Wao waliishia kufanya nini? Kuwa kugau, yani kutengwa, yani, na wakawa katika miji tofauti tofauti. Hawakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya urithi wao, lakini kwa sababu ya kile kitendo walichotenda. Maana watu wa Mungu, kumbuka kuwa unapomwaga damu, Mungu alishakataa swala la kumwaga damu katika ile Mwanzo sura ya 9, ya kuwa atakaye mwaga damu naye damu yake itafanywaje? Itamwagwa. Hebu soma kama umepata kwa jina la Yesu. Kutoka 32 kuanzia mstari wa 24 inasemaje? Inasema hivi: nikawaambia mtu yeyote aliye na dhahabu na ivunje, basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Nenda mbele zaidi, 26. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam, kila mtu juu ya mwanayo na juu ya ndugu yake, ili aone. Hiyo ni baada ya ile ndama, watu wameshaabudu ile ndama, Musa ameshashuka sasa. Sasa kinachofanyika, Musa anasema akoa jiweke wakfu, lakini waliopo upande wa Mungu wafanye nini? Wajiunge naye. Ndipo sasa Walawi watajiunga naye, alafu anasema kwa kila mtu namwendee ndugu yake afanye nini? Na muangamize ama muue. Walawi wataua watu 3,000. Na hiyo ndiyo itakaye fanya Bwana awakubali na awachague, awaweke pale kutumika katika hema yake. So kumbuke ya kuwa siku hiyo ambao walimwasi Mungu, waliwawa watu 3,000. Lakini siku ile ya Pentecostal, ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza wa kanisa, tayari kanisa ilianza kwa watu 3,000 kufanya nini? Kumpa Yesu maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kuwa
Oh, hii ni wakati walipo Mungu alipofanya nini, alipowashukia kule mlima Sinai, ambayo iliwakilisha kushuka kwa Roho Mtakatifu katika ile siku ya Pentecostal ambayo ni Matendo ya Mitume sura ya pili. Hebu twende. Na silaha yao maana ilikuwa haina huruma. Na nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Umeona? Atawagawa katika Yakobo, katika Yakobo, atawatawanya katika Israeli. Ndio maana Simeoni tutaona kwenye kitabu cha Yoshua ya kuwa wao urithi wao utakuwa pamoja na Yuda, lakini Yuda itanawiri sana, ndio maana Yuda itakuwa ni taifa kubwa sana. Maana baraka za Yusufu ya Yakobo za kimwili ya mzaliwa kwanza zinamwendea Yuda, lakini baraka za Yakobo ya rohoni zinamwendea Yusufu, maana Yusufu alikuwa ni aina wa nani? Aina wa Kristo. Hebu twende. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Mkono wake Yuda itakuwaje juu ya adui zake? Yuda ndio aliyekuwa aliyeleta kabila ambayo ilikuwa ni ya Yuda, na Yesu alitokea katika kabila la Yuda. Inakuwaje Yuda mkono wake iwe katika shingo ya adui zake? Ina maana hiyo inawakilisha wakati ule wa dhiki kuu na wakati ule wa hukumu, ambayo ni sharti Kristo Yesu atishe adui zake chini ya mguu yake. Ina maana ni ishara ya nini? Ya kuwatawala na kuamiliki. Lakini kumbuke ya kuwa inaongelea kuhusu Kristo, lakini inatajwa katika Yuda. Ndio maana maneno hayo anaongea nani? Anaongea Israeli, aongee Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati huo ameunganika katika ulimwengu wa kiroho, na ni unabii ya mambo ya gani? Mambo ya jao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Wana baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Watamuinamia bila shaka Yesu atakaporudi katika ile mara ya pili na kumshinda mpinga Kristo katika vile vita vya Armageddon. Bila shaka Wayahudi wote watamwendea Kristo, watamuinamia. Ndi hapo kinachoongelewa, inaongea Yakobo anaongea juu ya Kristo ambayo yupo ndani ya Yuda, atatoka katika kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata itakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Huyo ni Kristo, lakini fimbo ya uongozi, kumbuka ya kuwa wakati wana wa Israeli walivyotamani kuwa na mfalme, bila shaka katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 7 na sura ya 8 anachaguliwa mfalme wa kwanza ambao ni Sauli. Kumbuka ya kuwa mfalme akotakiwa kutoka kwenye kabila ya Benjamin, lakini kwa sababu waliamua kutafuta mfalme kabla ya wakati wake. Ndio maana kila jambo na wakati wake. Kabla ya wakati wa jambo lolote ukijaribu huwezi. Hata mimi kabla ya wakati wa kujua neno la Mungu nilipojaribu, nisikuweza kabisa kujua. Lakini walipojaribu kuwa na mfalme na kufanana na mataifa mengine, basi wakapata mfalme kutoka kwenye kabila la Benjamini. Lakini ebu nikuulize, Benjamini alipotoa kabila, huyo mfalme alikuwa na Mungu miaka miwili kisha akamwacha. Lakini Mungu naye akamwacha, Mungu ikawa wakati wake wa kutafuta ile fimbo ambayo haitaondoa katika kabila la Yuda. Ndio maana akamwambia Samueli ya kuwa chukua nini? Chukua nini? Na uende kwenye nyumba ya nani? Achukue mafuta na aende kwenye nyumba ya Yese Bethlehem, naye akajitwalie mfalme huko. Lakini Samueli akasema ya kuwa Sauli akijua jambo hili ataniua. Akamwambia kuwa mwambia kuwa naenda kutoa nini? Sadaka. Albasi akaenda akakawalika Yese na familia yake. Lakini walikuwa watoto wake 7. Watoto wake 7 Yese, lakini 6 ndio waliokuwepo wakubwa. Mdogo wao alikuwa anachunga kondoo ambao ni Daudi.
Lakini wote walipopita, Mungu akamwambia Samueli ya kuwa mimi sitazami jinsi unavyotazama. Maana kumbuka katika ile ya kwanza Mungu alimtazamaje Sauli? Alikuwa ni mtu mrefu kuliko watu wote, mtu mzuri kuliko watu wote. Mungu alitazama ulimwengu wa kawaida, lakini Yuda yule akachemka. Ndio maana sasa Bwana akaamua kurudi kwenye mapenzi yake ya ulimwengu wa kiroho, ambayo inasema ya kuwa fimbo ya utawala hautaondoa kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya Yuda, na anapatikana Daudi. Kumbuka ya kuwa Daudi alitawala Yuda na watoto wake mpaka kuja kutokea Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Hata akafunga punda wake katika mzabibu, na mwana punda wake katika mzabibu mzuri, amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake atakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake atakuwa meupe kwa maziwa. Bila shaka watu wa Mungu, mvinyo, kufua mavazi yake kwenye mvinyo ina maana kusulubishwa kwa Yesu. Mvinyo uliwakilisha nini? Uliwakilisha zabibu. Zabibu ilikuwa na rangi gani? Ilikuwa na rangi nyekundu, inawakilisha ya kuwa kufua mavazi kwenye mvinyo ina maana kujitakaza katika nini? Katika damu. Kumbuka ya kuwa kusulubishwa kwa Yesu na kumwaga damu yake pale msalabani ilitakaza dhambi zetu. Ndio maana kipindi cha dhiki kuu watakaye kufa wale kwa kukufia imani, kwa kuitetea imani, wao watafua mavazi yao katika damu. Damu inawezeje kafua? Inaweze kafua katika ulimwengu wa kiroho na ikawa safi. Lakini meno yake kuwa meupe ina maana maneno yake, ina maana Yesu akutenda nini? Hakutenda dhambi. Kila alichokinena, kila alichokisimamia kilikuwa ni kitakatifu, kilikuwa ni kisafi. Ndio maana linda sana kinywa chako, maana kwenye kinywa chako kinaweza kunajisi mwili wako wote. Maana kwenye kinywa pana ulimi, na ulimi pamoja na kuwa ni kiungo kidogo, lakini inayeweza kunajisi mwili wako wote. Ndio maana usiwe mwepesi wa kusema, bali uwe mwepesi wa kusikia. Maana kama mtu aweza kutawala kinywa chake, anaweza kuishi maisha matakatifu. Lakini mtu asiyeweza kutawala kinywa chake, hawezi kuishi maisha matakatifu. Maana Yesu akasema ya kuwa chemichemi inayetoa maji machungu hayawezi kutoa maji matamu. Ndio maana watu wa Mungu, usibamwani, usiongee kwa ajili ya kuongea. Kabla hujaongea kitu, jitahidi kwanza utafakari ya kuwa nitakavyoisema, je, itakuwaje? Italeta taswira na picha gani katika ufalme wa Mungu? Maana maongezi yetu sisi inatakiwa ijenge ufalme wa Mungu. Maana sisi hatuishi sisi, bali yule yule aliyeshinda dhambi, aliyeshinda ulimwengu, anakaa ndani yetu. Na akikaa ndani yako, hebu pata maneno ambayo aliongea ya kuwa wasamee, maana hawajui walitendalo. Ni wapi ukasamea ukaambia ndugu zako ama wale wanayekutesa kuwa ninawasamee maana mjui mlitendalo? Ni wapi? Lazima tuende kama Kristo alipoenenda. Maana kama singeishi hapa duniani, tungesema, tungetoa visingizia kuwa Bwana angeishi hapa naye angeshindwa. Lakini aliishi hapa duniani naye akutenda dhambi hata mara moja. Na hii inatupa kipimo chetu ya kuwa na sisi tunaweza tukaishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Zabuloni atakaa pwani ya bahari, na atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu, na mpaka wako atakuwa kando ya Sidoni. Lakini Isakali ni punda odali ya jilasaye kati ya mazizi ya kondoo. Akaona Zabuloni, tunakumbuka ya kuwa ewe mji wa nini? Ewe mji mdogo wa Zabuloni, nuru itafanya nini? Itakuangazia ama itakuzukia. Umeona yote hayo yanaunganika moja kwa moja na unabii anayetoa mtu anayetaka kufa. Lakini mtu yule anayetaka kufa, anayeongea wala sio Yakobo, anayeongea ni Israeli. Lakini wana wake, ambao wana wa Yakobo, anawaambia njoni wana wa Yakobo mkasikilize atakayewaambia nani? Israel. Si eti mkasikie baraka atakayewabariki, hapana. Atakayefanya nini? Atakayewaambia, maana kama ni baraka alishamaliza kwenye sura 48. Yatakayetokea.
Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi yakuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Dani, yeye alitamkiwa baraka zake. Kilimo na mambo mengine ilikuwa juu yake na mafanikio. Lakini kwa kutumika kwa bidii zake. Ehe. Dani atahukumu watu wake kama mmoja wa makabila yote. Sasa Dani atakumuje watu wake wakati yeye wala hata fimbo ya enzi ya utawala haipo kwake? Kwa nini ahukumu? Ina maana hukumu yake haitakuwa wa haki. Maana yule mwenye enzi, fimbo ya enzi atakaye kuja ambao ni Kristo, yeye ndio hakimu wa haki. So ina maana hukumu ya Dani ni hukumu ya shetani. Ndio maana nikakwambia kuwa kabila lililokuwa la kwanza kuleta kuabudu sanamu katika taifa la Israeli baada wao kuingia katika nchi ya agano ambayo ilikuwa ni Kanani, ilikuwa ni kabila la Dani. Utasoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 18, utaona jinsi ambao wanakwenda wanajitengenezea mji, lakini wanakwenda kwenye nyumba ya mtu alafu wanamchukua kuhani pamoja na zile sanamu, wanakwenda kusomesha katika mji wao. Wa kwanza kuleta kuabudu kwa sanamu katika taifa la Israeli baada ya kuingia kwenye nchi ya ahadi ilikuwa ni Dani. Lakini Dani inasadikiwa hapo jinsi yanavyotajwa ya kuwa mpinga Kristo ambaye atakuwa mtu kabisa, atatoka kwenye kabila la Dani. Ndio maana ukienda kabisa, ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7, unaona yanatajwa yale makabila 12, unaona kabisa Lawi watakuwepo. Na ukitoka kwenye Lawi utaenda kwenye Ruben atakuwepo. Ukitoka kwenye Ruben unaenda kwenye Simeoni atakuwepo. Ukitoka kwenye Simeoni atakuwepo. Simeoni hatakuwepo. Simeoni atakuwepo. Nayo ukienda kwenye Isakari atakuwepo. Zabuloni atakuwepo. Asheri atakuwepo. Na Yusufu atakuwepo. Ibrahimu atakuwepo. Manase atakuwepo. Benjamini atakuwepo. Lakini unapotaja Yusufu, Yusufu na Ibrahimu ni kitu kimoja, maana mzaliwa wa kwanza huwa anachukua nembo ya baba yake. Ndio maana ile sehemu ambayo ni nzuri, ambayo katika urithi ambayo ni Yakobo anamwambia Yusufu ya kuwa wewe urithi wako na kuzidishia sehemu moja zaidi ya kaka zako, na ni sehemu ambayo nilitoa kwa upanga wangu, ambayo ni sehemu ambayo anapewa Yusufu. Hiyo eneo alipewa nani? Alipewa Ephraim. So unapotaja Yusufu unataja na Ephraim moja kwa moja, wako pamoja. Sasa kwa nini Dani atakuwepo pale katika yale makabila 12 ambayo yatatoa limbuko la kwanza kumpokea Kristo kabla ya Bwana kurudi kwa okoa? Watakayempokea Kristo la kwanza, na maana kabila la Dani halitakuwepo. Halitakuwepo, ina maana wao bila shaka yule mtu wa uasi atakayetoka pale ambao ni mpinga Kristo, bila shaka watafanya nini? Watamuunga mkono mwanzoni, lakini baadaye watakapoona mtu huyu sasa ameamua kuingia kwenye hekalu na kujitangaza kuwa yeye ndio Kristo, yeye ndio Masihi, hapo ndipo watakapofunguliwa macho na ile chukizo cha uharibifu ambayo iliwahi kutokea kwenye kanisa la Yerusalemu katika ile mwaka wa 168 mwezi wa 6 mpaka 165 mwezi wa 12 tarehe 25, ambao Yuda Makabayo katika kuongoza ule uasi akashinda lile jeshi la taifa la Yunani, na hakika yake akarudisha utawala tena kwa Wayahudi. Ile ilikuwa ni chukizo la uharibifu, iliyokuwa ni picha cha chukizo cha uharibifu ambayo itakuja katika ile miaka 3.5 ya kwanza itakapoisha, katikati ya ile miaka 7. Hapo sasa yule atakayetoka katika kabila lile watajionyesha, ndipo watakavotambua na watakimbia kutoka kwake, wakijiunga na makabila na mataifa na yale makabila mengine na kukimbilia nyikani, wakisubiria sasa mwisho wa dhiki kuu kama Kristo akirudi na kwenda kwa wako. Alisikie amina kubwa. Amen. Umeona sasa? Ndio maana Dani umeona hapo ni nyoka, alafu anagonga farasi. Farasi anawakilisha nini? Farasi kwenye Biblia, farasi inawakilisha vita. Punda
Mfalme alipomwachia watu amepanda punda, alikuwa anakuja kwa amani. Ndio maana Yesu alipanda punda akasema kuwa mfalme wako anakujia amepanda mwana punda. Lakini mfalme akija akipanda farasi, ilikuwa ni wakati wa vita. Farasi aliwakilisha vita, lakini punda aliwakilisha amani. Ndio maana bila shaka Dani atakuwa katika vurugu wakati ule wa dhiki kuu, wakati Waisraeli watakuwa wanamrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, umai visigino vya farasi. Hata pandaye ataanguka chali, wokovu wako nimeongoja, Bwana. Wokovu wake ameongoja, Bwana. Wokovu wa Bwana ambayo ataungoja, wokovu wa Bwana atakaye mjia Dani, itakuwa katika mwisho wa miaka saba sasa. Kabila sasa Dani. Ina maana mtu mmoja ambaye amepiga Kristo anatoka pale, lakini watakaye baki watangoja wokovu wa nani? Wa Bwana, ambao baada ya vile vita vya Armageddon ndipo sasa wale wataanza kumuona aliyewaokoa. Ni yule yule wataona alama za msumari, watasema hey, siku ile tulimkataa. Ukisoma kwenye Zakaria 13 utaona habari hizo, kuanzia mstari wa kwanza kuelekea mstari wa sita. Utaona habari hizi ya kuwa yule yule waliyemkataa ataonyesha alama za msumari, na watamuuliza, je, hizi alama za nini? Akasema alama hizi nilipata katika nyumba ya ndugu yangu. Umeona sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio wokovu ambao watasubiria. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Jadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Umeona? Atawasonga mpaka visigino. Nguvu hiyo atapatia wapi? Nguvu hiyo itakuwa ni nguvu ile itakayotolewa katika ile utawala wa siku 1260, ambao ni miezi 42, ambao ni miaka mitatu na nusu ya mwisho ya dhiki kuu, kama Danieli unavyoona kwenye Danieli ile 9 mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Asheri chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Wataongoza kwenye kulima. Kama unavyojua taifa la Israeli mpaka sasa hivi kwenye kilimo. Ni taifa ambalo ndogo, lakini ni taifa inayoongoza hata kwenye kutoa matunda duniani kote. So hao Asheri hao watakuja kuwa bora kwenye kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Ina maana katika kipindi cha dhiki kuu watakaye kuwa wa kwanza kupata kupokea na kuungana na kumkubali Kristo na hata kuanza kusawishi wengine watakuwa ni huyo Naftali. Hebu twende. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda. Umeona unaposema mti mchanga unayezaa, Yesu alisemaje? Umejua Yesu anaitwa mtu wa uzima. Yesu ni mtu wa uzima. So tunaanza kuona ya kuwa baraka za kimwili tumeona kabisa kuwa zinamuendea Yuda. Lakini baraka za kiroho za mzaliwa wa kwanza zinamuendea Yusufu. Na umeona Yusufu anakuwa ni aina ya Kristo. Tayari umeona inayotamka hapo kuhusu yale atakaye kuja kwa ajili yake Yusufu. Unaona sasa yanaonyesha picha ya Kristo, ambao ni picha ya ukombozi. Hebu twende. Wakamtupia wakamudhi, lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu, kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji yeye jiwe. Umeona sasa? Wakamtesa, wapiga upinde wakafanya nini? Wakamtesa. Ndugu zake nani? Ndugu zake Yusufu walimkataa na wakamuuza. Lakini na Yesu naye, ndugu zake ambao ni wa Yuda ama wa Yahudi walifanya nini? Walimkataa, lakini
Kwa nguvu za nani? Kwa nguvu za Mungu tayari anashinda na anainuka juu tena. Na kwa nguvu za Mungu Yakobo aliinuka juu tena, akaandalia ndugu zake mahali pazuri pa kukaa kule Misri. Na walipokwenda kule, bila shaka wao hawakununuliwa wala hawakuuza vitu vyao wala ng'ombe zao hawakuuza, lakini wa Misri wote waliuza ng'ombe, walitumia fedha zote, na hatimaye wakanunuliwa na wao wakawa mali ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ebu wana jinsi ambayo Yusufu akakomboa ndugu zao. Na hiyo miaka saba nilikuambia inawakilisha ile miaka saba ya dhiki kuu ambayo Kristo ataokoa Waisraeli. Jinsi ambayo Yusufu, ambao ni aina ya Kristo, aliokoa nini? Aliokoa ndugu zake na ile ada ya cha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia, kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka vilindi vilivyo chini, mibaraka maziwa na ya mimba. Umeona sasa, Yusufu yeye anayo nembo ya Kristo. Maana umeona jina lake, anaambiwa ya kuwa yeye ni mchungaji, lakini pia ni jiwe. Ambao Yesu ndio mchungaji mwema, na Yesu ndio jiwe la pembeni iliyokataliwa na washi, ambayo ikaja ikawa ni jiwe kuu. Lakini baraka zake ndio kama ya Yesu, ya kuwa mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeona sasa, hizo zote ni unabii. Unabii unayekamilishwa na maombi. Ndio maana nasema hivi, hapo wala hakuna cha baraka. Hapa kuna cha nini? Unatamkiwa yale ambao wewe uliumbiwaga tangu nini? Tangu mwanzo. Hebu twende. Mibaraka baba yako imepita mibaraka milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya milima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Hizi zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao. Bila shaka wamuona Benjamini ya kuwa asubuhi atafanya nini? Atakula mawindo, jioni atagawanya mateka. Bila shaka taifa la Israeli ilipotaka kuwa na mfalme, bila shaka mtawala wa kwanza alitoka wapi? Toka katika Benjamin. Lakini pia wakati wa dhiki kuu, moja kati ya kabila itakayemkubali Kristo haraka itakuwa ni Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Akaamuru akasema, mimi ninakwenda kusanya pamoja na watu wangu, mnizike pamoja na baba zangu katika pango iliyomo shambani mwa Efron Mwiti, katika ile pango iliyomo shambani mwa Makpela iliyo mbele ya Mamre, katika nchi ya Kanaani aliyoinunua Ibrahim pamoja na shamba kwa Efron Mwiti, pawe miliki yake ya kuzikia. Humo alimzika Ibrahim na Sara mkewe, humo akamzika Isaka na Rebeka mkewe, nami humo nikamzika Lea. Shamba na pango iliyomo iliyonunuliwa kwa wazao wa Hethi. Basi Yakobo alipokwisha kuagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani, akafa, akakusanya pamoja na watu wake. Umeona sasa, tunapata picha ya kuwa kumbe na Lea naye alishaka kufa, na tayari Yakobo anatuambia hapo ya kuwa naye alimzika wapi? Huko huko katika pango la Makpela. Lakini Isaka naye na Rebeka nao walizikwa kule kule. Kumbe na hata Ibrahim na Sara walizikwa kule kule. Lakini anawaambia hao ya kuwa zikwe kule, lakini hao wana nini la kufanya? Kila kitu ameshamaliza na Yusufu katika sura ile ya 40 na ngapi? Na 7, tayari ameshapiwa ya kuwa atapelekwa. Na wacha nikuambie, utaona sasa sura ya 50 jinsi ambayo yule mzee alizikwa kama mfalme. Msafara uliyemtoa Misri ikimrudisha kule Kanaani. Wakanaani walipoona wakasema kwa Wamisri wamekuja kufanya nini? Ilikuwa ni kafara, ilikuwa ni msiba wa kitaifa. Msiba kweli kweli, na msafara wa magari ikienda wapi? Ikirudi Kanaani. Bila shaka baraka hizo, aliyekuja kuvunja rekodi hiyo ya umati ya watu wengi alikuwa ni Yusufu. Maana Yusufu atakavyobebwa mifupa yake, watakuwa ni watu zaidi ya milioni ngapi? Zaidi ya milioni 3. Na Yusufu atakapopelekwa kule,
atakwenda kuzikwa katika urithi huo aliyepewa, ambayo ilikuwa ni ya ziada. Kwa nini ya ziada? Kwa ndugu zake, ambayo ni pale pale Shekemu ndipo alipokwenda kuzikwa. Na alipokuwa nazikwa, tutaona kwenye kitabu cha nani? Tutaona kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yoshua alikuwa ni wa ukoo wa nani? Ukoo wa Ibrahim. Hebu twende sura ya 50. Yusufu akamwangukia babaye usoni, akamlilia, akambusu. Yusufu akawaagiza watumishi wake waganga kwamba mpake baba yake dawa asioze. Ehe. Umeona sasa, kumbe dawa zilikuwepo za kupaka watu wasifanya nini? Wasioze. Kwa nini walimpaka dawa asioze? Kwa sababu kumbuka walikuwa na safari ya kutoka pale Misri na kurudi hadi kule Hebroni. Kurudi na kufika pale katika karibu na mwalomi wa Mamre, pale pale katika pango la Mahela. So kumbuka ya kuwa ni hatua. Lakini watakapokwenda, watoto na mifugo watabaki, lakini wao watakwenda kumsindikiza huyo mzee. Lakini pata picha kuwa inatimia nini? Inatimia ile neno ambayo katika sura 46 Mungu anamwambia nani? Anamwambia Yakobo anapofika pale Beersheba, ya kuwa usiku katika ndoto kwa mimi ni Mungu Mwenyezi, lakini Yusufu atafanya nini? Atafunika uso wako utakapokufa. Tayari kila alichoambiwa katika ile agano ambayo Mungu anaimarisha naye wakati anaongoza, anaondoka sasa naelekea Misri, tayari natimia hapo. Maana aliyekuwa pamoja naye pale na aliyegusa uso alikuwa nani? Alikuwa ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Mstari wa 3. Ehe. Siku zake 40 zikaisha, maana hivyo utimiza siku za kupaka dawa. Wamisri wakamlilia siku 70. Siku za kumlilia zilipopita, Yusufu alisema na watu wa nyumbani. Hebu ana ya kuwa kupakwa dawa ni siku 40. Alafu wa Misri wakamlilia siku 70. Ina maana dawa inapakwa siku 40, dawa imekaa vizuri sasa. Ina maana anaweza kukaa siku nyingi kabisa. Hajafanya nini? Niliwahi kusikia watu wakisema, nitafanyia utafiti ya kuwa mwili wa Farao ulikaa muda mrefu sana hajawahi kutokea. So kumbuka kwa Misri ilikuwa ni sehemu ambayo palikuwa na maendeleo sana. Utaalamu na mambo kama hayo. Maana ni inchi iliyokuwa inaongoza kwa kipindi kile. Umeona sasa wanapakwa nini? Anapakwa dawa, lakini maombolezo, maana alikuwa ni mtu mkuu sana. Yakoba alikuwa ni mtu mkuu, maana siku 70 wanamuombolezea nani? Wa Misri. Hebu twende. Akinena, kama nimeona neema machoni penu, tafadhalini mkasime masikioni mwa Farao mkinena. Baba yangu aliniapisha akisema, mimi ni katika kufa unizike katika kaburi langu nilojichimbia katika nchi ya Kanaani. Basi tafadhali uniruhusu niende sasa nikamzike baba yangu, nami nitarudi. Farao akasema, uende ukamzike baba yako kama alivyokuambia. Umeona sasa kwa nini Yusufu akuongea na Farao moja kwa moja? Bila shaka anapokuwa katika msiba, watu wengine kama wale Farao, mtu anionekana kama ni anakuwepo katika unajisi, arusi kwenda kule. Ndio maana akaongea na wale wale jopo la uongozi, waende wakaongea na mfalme, na kwa akimwelezea yale ambayo yalitokea, baba yake alimwapisha kuwa afanye nini? Atamzika kule. Lakini tayari anaomba na Farao anaruhusu. Umeona jinsi ambao Yakobo alikuwa ni mtifu kazini kwake. Anapata desturi zote. Mtu wa Mungu hata kujua Mungu haikufanyi pale kazini, uwe jeuri alafu sikai vizuri katika msari. Wewe ndio uishi maisha matakatifu ya kuongoza watu wengine kumjua Kristo. Bila shaka unahitaji kunyenyekesha na kufuata sheria zote. Tuwe watifu katika inchi, tufate sheria za inchi vizuri. Tuwe ni mfano bora. Umeona Yusufu pamoja na kuwa ndio kiongozi, lakini anafata sheria za nini? Anafata sheria za inchi ya Misri. Bwana Yesu asitiwe. Ehe. Mstari wa 7. Basi Yusufu akaenda amzike babaye, na watumwa wote wa Farao akaenda pamoja naye, wazee wa nyumbani mwake na wazee wote wa nchi ya Misri. Na nyumba yote ya Yusufu na nduguze na nyumba ya babaye wakawacha watoto wao tu na kondoo zao na ng'ombe zao katika nchi ya Gosheni. Kisha wakaenda pamoja naye wapanda farasi na magari, wakawa jeshi kubwa sana. Wakaja mpaka sakafu ya Tadi iliyo ng'amba ya Yordani.
Wakaomboleza huko maombolezo makuu mazito sana, akafanya matanga babaye siku saba. Nao waliokaa katika nchi wale wa Kanaani walipoona matanga katika sakafu ya Atadi, wakasema matanga haya ya Misri ni makuu, kwa hiyo mahali pale paliitwa Abel Misri iliyo ng'ambo ya Yordan. Wanao wakamfanyia kama alivyowaagiza, kwa kuwa wanao wakamchukua mpaka nchi ya Kanaani, nao wakamtika katika pango ya shamba la Makpela iliyo mbele ya Mamre aliyoinunua Ibrahim pamoja na shamba kwa Efron Mwiti pawe miliki yake pa kuzikia. Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ile siku saba walipomaliza, basi wakaamua kurudi. Wapi? Wanarudi Misri. Lakini tayari ile kiapo tayari Yusufu ameitimiza, na sasa hakuna madhara mengine atakayempata. Lakini ilikuwa ni fundisho kwake. Kumbuka na yeye sasa atawapiza nini wale ndugu zake, ya kuwa naye atakapokufa mifupa yake, umeona, mifupa yake iwekwe mpaka wakati Mungu atakapofanya nini, atakapowatokea na watakapokuwa wanakwenda Misri, bila shaka mifupa yake ilipanda kwenda kule Kanaani. Tutakapoingia kwenye kitabu cha Kutoka, utaona ile Kutoka sura ya 13, utaona pale Musa akiagiza ya kuwa ichukuliwe mifupa ya nini, ya Yusufu. Inapochukuliwa mifupa ya Yusufu, ina maana lile kaburi likabaki nini, wazi, jinsi ambayo kaburi la Yesu lilifanya nini, ilibaki wazi. Ina maana Yusufu alikuwa ni aina ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na usambamba kati yake na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mwokozi kwa ajili ya ndugu zake. Kristo naye ni mwokozi kwa ajili yake. Alioa mwanamke wa kimataifa ambaye ni Misri, na Kristo naye anaye bibi harusi ambaye ni sisi, ni mataifa, mke wa kitaifa kama Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Alikataliwa na ndugu zake, Kristo alikataliwa na ndugu zake. Wa ndugu zake walijua amekufa, na ndugu wa Yesu walijua Yesu amekufa, lakini Kristo alifufuka. So kuna mambo mengi sana yanayofanya Yusufu aendane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Ndugu zake Yusufu alipoona ya kwamba baba yao amekufa, alisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu. Nafsi inaanza kumsuta mtu sasa hapo. Ndio maana ukimtendea mtu mabaya, ipo siku utakimbia basi pasipo yeye kukukimbiza. Ndio maana imeandikwa wenye haki wa Bwana ni majasiri kama simba. Wasiokuwa wa haki ufanya nini? Ukimbia pasipo kukimbizwa. Umeona hapo? Yusufu wala hawazi mambo hayo. Ni wao ndio watakaye kufanya nini? Watakaye tibua tena na kumfanya akumbuke na kulia. Lakini yeye alishasamea. Na haya yatatokea nini? Yatatokea katika wakati ule wa mwisho wa dhiki kuu. Wakati ambao Waisraeli watatambua kwa yule tuliyemgongerea msumari, yule yule ndio kumba alikuwa ni Masihi. Ndio maana kipindi cha dhiki kuu sio ya watu wengine. Kipindi cha dhiki kuu ni kipindi cha Wayahudi kumrudia Kristo. Kipindi cha njaa ilikuwa ni wakati wa ndugu zake Yusufu kufanya nini? Kumrudia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanafanya mambo ya boshon. Wanaanza kudanganya sasa. Ya kuwa Yusufu, baba alisema ya kuwa utusamee. Mbona alishawasamee zamani? Nafsi inawafanya nini? Inawasuta, itawasuta sana tu kwa jina la Yesu. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yao alitoa amri kabla kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana alikutenda mabaya. Sasa tukuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguzi wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watu. Umeona sasa? Je, ile ndoto ya kuwa mwezi, jua na nyota 11 zinamwangukia, je, hapo iendelee kutimia? Wameenda kumwangukia tena. Watakuangukia kwa jina la Yesu. Wote waliyekwenda kinyume nawe. Ni muda tu. It is just a matter of time. With the time, they will bow down to you. It is just a matter of time. Time will always tell. Time is the best judge so far. Muda ni hakimu wa haki. Na muda itatoa maamuzi tu. Ipo siku ambao watakuja kwako wakitembea kwa magoti, wakisema, kweli una Mungu, kweli tulia kutendea yalikuwa mabaya, lakini tusamee. Utawaambia nilishawasamee zamani. Kama kuna cha kuomba msamaha, muombeni Mungu msamaha, na nyinyi muende mrithi uzima wa nini? Wa milele. Ehe. Yusufu akawaambia, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu?
Nanyi kweli mnilikusudia mabaya bali Mungu aliyakusudia kuwa mema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu akawafariji na kusaidia. Hebu kumbuka kwa miaka yote hiyo Yusufu alikuwa anawalisha na watoto wao. Wewe Mungu anapokuinua juu wale wabaya wako, unawaombea njaa ama unawapelekea chakula wale? Nikwambie miaka aliyeishi Yusufu Misri. Yusufu anapotoka kule kwao alikuwa na miaka 17. Alipokuwa miaka 30, ina maana tayari miaka 13 ameshakaa wapi? Ameshakaa Misri. Anakaa Misri. Tayari miaka 30 anaanza kazi. Ikapita miaka 7 ya shibe. Miaka miwili baada ya hapo njaa ilipoanza, ndio ndugu zake wanashuka kununua chakula. Tayari ana miaka 39. Yusufu alikufa na miaka 110. So hebu pata picha ya kuwa ndugu zake walipokwenda pale akiwa na miaka 39. Hebu toa miaka 110 kwa miaka 39. Miaka 70 ngapi? 71 anafanya nini? 71 anawalisha. Alikuwa na faida kwao, kwao na watoto wao. Nasema hivyo kwa Mungu. Ni upendo wa namna gani? Njaa anawalisha, ameendelea kuwalisha miaka 71. Maana ukitaka kujua ya kuwa baba amekufa, Yusufu alikuwa na miaka mingapi? Anapoingia pale Misri, Yusufu alikuwa na miaka 39. Jumuisha na miaka 17 ambao mzee yule akaishi ndio akafa. 17 ukijumuisha na 39 unapata 40, 50 na ngapi? 56. Akiwa na miaka 56 baba yake anakufa. Baada baba yake kufa ni miaka mingapi tena akawalisha wale ndugu zake? Miaka 54. Aliye kubeba amekubebaje? Bila shaka walikuwa na kila sababu ya kuongezeka. Walikuwa na kila sababu ya kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kuwa Mungu anapokubariki, anapokuinua juu, usimsaidie mtu kidogo tu alafu unaanza kuota mapembe, unatembea unarukaruka juu kama swara. Tembea tulia, tembea taratibu mtoto wa mtu. Usirukaruka kwa mimi, usinicheze kabisa. Wewe watu walisaidia watu miaka mingi, lakini bado akabakia kutembea na Bwana. Wewe unatembea na Bwana, usiote mapembe. Usianze kuambia msifanye mchezo. Msaada unaweza kukatika. Yusufu akwadhia ndugu zake. Yusufu alibakia kwa waopenda. Yusufu akabakia kushuka chini. Kama kuna mtu aliyemaliza na Mungu ni Yusufu. Wewe unadhani ya kuwa uwe na vigezo vya Kristo? Nasema hivyo kwa Mungu. Inawezekana. Kama kuna mtu aliishi duniani hapa aliweza, je, sisi tushindwe nini? Hatuwezi kushindwa. Of course, wakati huo neno la Mungu halikuwepo iliandikwa chini. Lakini wakati wetu, neno tunayo tunatembea nayo. Unapotembea na briefcase yako mwanababa, Biblia, neno la Mungu umeweka kwenye briefcase yako. Mwanadada unapotembea na kipima joto kipochi, Biblia ipo ndani. So utasema nini? Utatoa excuse gani? Nasema hivyo kwa Mungu. Lazima tubadilike. Lazima tuwe na mahusiano mazuri na watu. Kanisa lingebadilisha watu, inchi ingekuwa na amani. Nasema haya mabara angekuwa na amani. Mataifa yote angekuwa na amani. Hata hizi silaha zinazotengenezwa zisingetengenezwa tena. Kwani tunayo silaha kwa ajili ya wanyama? Kwa ajili ya wanadamu. Lakini mimi nashangaa kweli, kwa sababu nikimwona Marekani najua kabisa ndugu yangu. Nikiona Mwingereza ndugu yangu, pamoja ngozi yake ni nyeupe, wote tulikuwaga weupe. Hakuna mtu mweusi. Hata mimi unavyoniona hivi mweupe pepepe. Pepe. Hakuna mweusi. Hawasituone, asione mtu asikwone akawa wewe ni mweusi. Hakuna mtu mweusi. Watu wote ni weupe. Ukienda kwenye ile jiografia kule na ile hali ya hewa, unakuwa mweupe. Unakuwa mzungulo. Wote tulitoka kwa Nuhu. Wote sisi watoto wa Lameki. Wote sisi watoto wa Methusela. Wote sisi watoto wa Yaredi. Wote sisi watoto wa Enoch. Wote sisi watoto wa Yaredi. Wote sisi watoto wa Mahalaleli. Wote sisi watoto wa nani? Kenani. Wote sisi watoto wa Enos. Wote sisi watoto wa Seti.
na wote sisi ni watoto wa Adam. Maana hapo mwanzo Mungu alizowaumba, alipoumba aliwaita nani? Aliwaita Adam. Bila shaka wewe ni Adam. Na mimi ni Adam. Na wote ni Adam. Kwa nini mwana Adam? Mwanadamu. Mwana wa Adam. Kutoka kwenye neno Adama. Ina maana udongo. Hebu tumalizie ni mshukuru Mungu kwa ajili yako. Akakaa Yusufu katika Misri yeye na nyumba babaye, akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha 3 na wana wa Makiri mwana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Yusufu akaambia nduguze, mimi ninakufa lakini Mungu atawajia ninyi, bila shaka atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi nanyi mtaipandisha huko mfupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa wakamtia katika sanduku huko Misri. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu sasa amwapishi mtu mmoja, anaapisha wana Israeli wote, na waapisha wote, mifupa yangu itapandishwa itakwenda. Lakini hebu ona imani aina gani. Pata picha inakuja kupita miaka mingapi? Yawezekana ikaja ikapita miaka zaidi ya 200, na ndipo sasa ikafika ile miaka 430 ya kutoka katika mji ule ama nchi ile. Watu wa Mungu, ni vizuri kuona uzima wako katika ulimwengu wa kiroho. Vizuri kuona mafanikio yako kabla hujatimia kwenye mungu wa kawaida. Mtu wa imani uona kila kitu katika ulimwengu usioonekana. Na lazima uikiri, maana usipoikiri kitu huwezi kupata. Maana Yesu asifiwe. Mimi nataka niombe maana kesho tutapitia kitabu cha Mwanzo, tutaona watu tofauti tofauti na tabia zao, alafu tutajumuisha kitabu hicho Jumatatu. Bila shaka tutaanza kitabu cha Kutoka. Lakini una lipi la kuambia watu kuhusu kitabu cha Mwanzo? Je, nikwambie nielezee kuhusu sura ya 13 utaweza kunielezea unacho kuniambia? Nikwambia sura hii 41 je? Sura ya 50 je? Nataka sasa hivi neno likae ndani yako, alafu neno hilo ulibebe sasa, ulilete kwenye matumizi ya kawaida, uilete kwenye maisha yako, ulete kwenye maisha ya familia yako, ulete kwenye maisha ya biashara yako, uilete kwenye maisha ya kazi yako, uilete kwenye maisha ya taifa lako, ulete kwenye maisha ya ukanda wako, ulete kwenye maisha ya bara lako, uilete kwenye maisha ya dunia yote. Maana tumetumwa ya kuwa nendeni ulimwenguni kote mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha nini? Kuyashika yote niliyofanya nini? Niliyowaagiza, na tukiwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Watu wa Mungu, haya yote kama tutayajua alafu tusipelekee watu wengine, itakuwa haina tija kwako. Ndio maana nasema hivi. Kila mtu aliyekuwa na kitu, Yakobo aliyekuwa na kitu alipelekea watu. Yusufu aliyekuwa na kitu alisaidia watu. Kristo aliyekuwa na kitu alisaidia watu. Wewe unayekuwa na kitu usaidie watu wengine. Lakini ongea neno la Mungu. Kama kuna kitu kitakachokulinda neno la Mungu. Shetani amejaza wale wakala wake wachawi maneno yake, na sisi tujawe na neno la Mungu. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Neno isipojaa ndani yako, hata pepo likikugusa tunatikisika. Neno likijaa ndani yako, bebe iliyejaa kitu haitikisiki. Pipa hii kijaa haitikisiki. Jaa na neno la Mungu. Ukijaa na neno la Mungu, kinachoshika tu inapigwa shoti. Aliyejaa neno la Mungu anakuwa ni ngome imara isiyotikisika. Anakuwa kama mlima Sayuni usiotikisika. Lakini wewe huko nyumbani mwa Bwana umetishiwa na mchungaji anakuambia usifanye mchezo sana na jini Maimuna, usifanye mchezo na jini Makata. Jini Makata. Wewe una malaika anaweza kukanyaga bahari na inchi. Anaweza kushuka na funguo za kuzimu na nyororo na kufunga kitu na kufunga joka. Aliyepo upande wako ni wakuu. Lakini unatambua hayo? Mimi natambua, ndio maana
Ni ngome, ngome imara isiyotikisika. Njoo nijaribishe. Neno limejaa. Ukinigusa, wewe mwenyewe unapigwa shoti. Kwa neno la Mungu sio moto ulao? Moto ulao. Je, unaweza kugusa moto na mkono wako tatu ujitaki? Hao wanaposema neno la Mungu ni moto ulao, lakini bado wanakugusa tu, wanakushika tu. Unasikika vizuri tu. Fanya moto iwe sehemu ya maisha yako. Neno la Mungu linapokaa ndani yako, basi mwili wako wote unakuwa ni moto. Pepo likikusogelea, moto huwezi kuisogelea sana. Itakuunguza. Nani mwenye swali kabla sija? Mshukuru Mungu kwa ajili yako. Eh? Sasa mimi pana maswali mawili. Ili moja naomba, yani nilikuwa naomba ufafanuzi ili niweze kuelewa. Hapa inasema Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Ephraim aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase huko akijua kiapo mikono. Maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akisema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki na awabariki vijana hawa. Anaanza kuwabariki nani? Umeona? Ukiongea ukiona hapo, ukisema anabariki Yusufu hapo, lakini anamaliziaje? Maana ya kitu inakuwa katika mwanzo, kibiblia ni katika ile mwanzo na mwisho. Ndio maana mimi hata kama sijasoma sura, nikisoma mistari mitano ya kwanza, nikasoma na mistari mitano ya mwisho, basi mimi tayari nitakwambia maana ya kitu. So, maana ya baraka hizo suma zinaanzia kwenye mwanzo, anaweka kwenye vichwa vya nani. Lakini anapombariki Yusufu, anambariki mwisho kabisa. Umeona anataja nini? Matokeo anataja nini? Anatoka kutaja juu ya nani? Akiendelea anasema, au malaika wabariki wa vijana, jina langu nalitaja juu yao na jina la baba zangu Ibrahim na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona babaye anaweka mkono. Umeona sasa suma ile kuingizwa kwa Yusufu mara ya kwanza, imeandikwa neno likitajwa mara ngapi? Mara mbili. So hapo imetajwa mara moja, lakini vijana wametajwa zaidi ya mara mbili. Baraka hizo ni za hao vijana. Lakini kumbuka ya kuwa Yusufu anamalizana naye wapi? Hebu soma mstari wa mwisho uone Yusufu sasa anapomalizana naye. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako nilioitoa katika mikono ya Waamori kwa upanga wangu na upinde wangu. Sijui kama unanipata. So kinachofanyika ni nini? Waliyekuwa nabarikiwa pale, waliyekuwa napewa baraka pale, walikuwa ni Ibrahim na Manase. Lakini baadaye anakuwa specifically Yusufu anambariki. Mwona? Je, umesikia kimwambia Yusufu ya kuwa jina lako litaitwa kwa nini? Kwa jina langu sijui nini. Mimi chonchangana na nini kwamba anasema akambariki Yusufu akasema. Anavyosema anawataja, lakini hapa inasema akambariki Yusufu. Sasa ndipo bariki Yusufu. Of course wale walikuwa kwa niaba ya Yusufu. Lakini kama yalikuwa ni kwa niaba ya Yusufu, baraka hizo zilitakiwa zije zitokee wapi? So kumbuka, baraka hizo anazobariki hapo, baraka anazobariki hao, ni baraka za aina gani? Ni baraka ambayo Mungu alibariki nayo Ibrahim, na Ibrahim akabariki nayo Isaka, na Isaka akabariki nayo Yakobo, ambao zilikuwa ni baraka za rohoni. Hao ni baraka za rohoni, ndio maana wanaunganishwa na Ibrahim na Isaka. Lakini kumbuka kuwa baraka za mwilini anabarikiwa Yusufu, ambayo bado ina maana eneo lile la ziada inayemfanya awe zaidi ya wale ndugu zake, bado ilikuwa ni hao hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nilipouliza swali hilo, nilikuwa najaribu kucheza nione mtu ambaye ameelewa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Ndio maana kila aliyejibu nilimwambiaje? Nilimwambia umekosa. Lakini umeona, ninaposema umekosa, wewe unatakiwa uje tu niulize ili mimi nikwambie. Lakini bila shaka ukisoma hapo utaelewa. Sasa hivi unielekeza ndio nimeelewa. Nani mwingine ameelewa nione akisema asante Yesu? Asante Yesu. Bila shaka hiyo ndio inayefanya mtu ajue neno la Mungu.
swali la pili. Hapa Yakobo anampa baraka sasa Yusufu, kama yani anamwambia hapa nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako niliotoa katika mikono ya Amori kwa upanga wangu na upinde wangu. Sasa ambao ni eneo la Shekemu. Hasa kwa nini hapa Yakobo mwenyewe anasema nafsi yake isingesi dini mwao, maana kile kitendo alivyowaua Amori na kuteka nyara pale yeye hakukubaliana nao, na kwa nini sasa hapa kwa Yusufu anasema ni eneo lake? Ni eneo lake kimwili. Ni eneo lake kimwili, lakini kiroho wala anapokwenda kwenye sasa baraka za rohoni, ambao sasa ndio mambo ya unabii pale. Je, haiwahukumu wale mabwana wawili na kutawanywa? So kinachofanyika ni kimwili. Kimwili waliunganisha na ile sema aliyenunua. So ina maana ni ya nani? Ndio maana alitua, lakini alitua kupitia nani? Kupitia watoto wake. So alitua kupitia upanga na nani? So kinachofanyika, nadhani hapo na hapo umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Israeli anapoongea kwenye sura hiyo 49, unaona kabisa ya kuwa hakuungana nao. Lakini hata kwenye sura ya 34 alisema, aliwanyoshea kidole moja kwa moja. Mmenitabisha, mmenifanya ninuke. Sasa alikuwa na jina nzuri kabisa Yakobo. Ndio maana wale watu walikubali kabisa ya kuwa waishi katika nchi ile, popote nchi hiyo ilikuwa ni iko mbele yao. So unapoongea kitabu cha Mwanzo, ni sawa sana kitabu cha Ufunuo. Kuna wakati Yohana anaongea, anapeleka zile barua ya mambo aliyeona kwenye maono, akaambia andika chini. Ameshaandika chini, anakwenda kimwili. Ipo mara mbili kitabu cha Ufunuo na ipo mara mbili kitabu cha Mwanzo. Maana kitabu cha Ufunuo iliandikwa, mtu anaandika mambo, anaona mambo ya wakati ujao miaka mingi. Lakini aliandika kitabu cha Mwanzo, aliandika mambo, aliona mambo ambayo yalipita miaka mingi kabla hajawepo. So kitu ni kile kile. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, nimejaribu na mwisho nimejaribu.